Rugas decoration, mahitaji ya kazi nzuri za gypsum mpaka rangi za finishing kama mnavyoona wadau. Rangi iko namna hii. Hii ni fence ya upande wa nje. Rangi kama hivyo mvotulia wadau. Na mafundi wakiendelea kuchorea chorea. Kazi kama hivi inavyoonekana wadau. Bado hatujamaliza, bado kuna rangi ya PSG inakuja hapo. Kazi imetulia namna hii. Hii ni sitting room na hii pia ni dining. Bado rangi hazijamaliziwa wadau, kama mnavyoona juu hapo kuna rangi ya manyoya itawekwa. Kazi hii ipo Kigamboni Vijibweni. Mahitaji ya kazi nzuri kama hizi au zaidi ya hizi, Rugazu decoration ndio suluhisho ya kazi yako. Nyumba hizi ziko tatu. Hiyo ni nyumba ya kwanza kama mnavyoona, na zimedesigniwa sitting na dining. Tuangalie nyumba zingine mbili ziko vipi. Muonekano wetu wa kwa nje ndio huko hivi. Kazi bado inaendelea kama mnavyoona, mafundi wanaendelea kupambana. Kama mnavyoona wadau, kazi bado zinaendelea namna hii. Nyumba yetu hii hapo bado haijafanyiwa rangi ya nje, bado inaendelea rangi ya ndani kama mnavyoona. Rangi zimetulia, rangi makini kama mnavyoona wadau. Rugazu decoration ndio suluhisho ya kazi yako. Hii ndio nyumba ya pili kwa ndani kama mnavyoona wadau. Rangi bado haijakamilika, bado rangi tunaendelea kupaka. Hatujaweka taa. Na hapa ndio sitting room kama mnavyoona. Design hii ndio inavyojielezea. Na hapa ndio dining kama mnavyoona wadau. Kazi bado inaendelea. Rugazu decoration, suluhisho ya ujenzi wako. Na kwa rangi nzuri za kibabe zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kwa mahitaji ya kazi zetu nzuri, wasiliana nasi kwa namba 0712 7992 76. Kazi hii iko Kigamboni Vijibweni yenye ubora kama huu. Hizi ni nyumba za wapangaji wadau, sio nyumba ya kuishi mwenyewe. Kazi boresha kisasa zaidi na yenye muonekano wa tofauti tofauti kabisa kama mnavyoona. Kazi imetulia na huu ndio muonekano wa nje kama mnavyoona wadau. Usisahau ku like, comment pia na kusubscribe channel yetu ya Rugazu Decoration. Na kwa mahitaji ya kazi zetu nzuri kama hizi, tuone Rugazu Decoration, tukufanyie kazi nzuri.
kama hii au zaidi ya hii. Na hii ndio design ya nyumba yetu ya tatu. Hapa ni sitting kama mnavyoona. Huku ndani hakujafanywa finishing yoyote. Bado body imesikimiwa tu. Na kupakwa rangi ya kawaida ya emulsion ukutani. Sisi room yetu iko namna hii. Na hii pia ndio dining yetu. Mawasiliano namba 0712 7992 76. Kwa mahitaji ya kufanyia kazi za gypsum mpaka finishing nzuri zaidi. Na pia kushauriana na bosi ni muhimu. Tuweke rangi ipi pendeze au tufanye kitu kipi kipendeze. Usahau kutufollow Insta Rugazo Deco, Facebook Rugazo Decoration, YouTube Rugazo Decoration. Karibuni sana, karibuni sana.